Timu ya KCB imeiongerea Kariobangi Sharks, imepatia Kariobangi Sharks masaibu ya msimu huu baada ya kuwanyuka kwa matano kwa mawili kwenye mechi ya kusisimua katika uga wa Kasarani. Na KCB ilionyesha ishara mapema na ilipata bao lake kupitia Simon Mnala dakika ya 7. Kariobangi Sharks walipata mabao ya haraka, Duke Abiana na Julius Masaba wakifunga mabao hayo katika dakika ya 26. Na muda mfupi baadaye Riga na Otieno alisawazisha KCB na kufanya matokeo kuwa 2-2 wakati wa mapumziko. Na katika kipindi cha pili maji yalizidi unga, KCB ikipata mabao matatu. Na Samuel Mwangi aliwapa goli la tatu kunako dakika 59. Naye Eno Kagwanda akaongeza la 4 dakika 6 baadaye. Na KCB walifunga udhia na bao la mwisho ambapo Riga na Otieno alifunga dakika 75 wakiponyoka na ushindi huo wa magoli matano kwa mawili.